uko salama hadi wakati tulipoachana. Natumai Mungu amewalinda, amewapatia afya nzuri mpaka leo hii mko salama. Tunapoingia kwa kujifundisha siku ya leo, ningependa tuombe kabla ya tuingie kwa somo ya leo. Tunaomba. Tunakushukuru ewe Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, utulindaye usiku na mchana. Tunakushukuru kwa kuwa umeona ni vyema utufikisha wakati huu tukiwa wazima, si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu zako. Sisi ni wenye dhambi, tunaomba kwamba ukaweze kutusamehe. Tunapoenda kujifundisha neno lako, tunaomba ya kwamba ukaweze kuwa kiongozi, nitumie kama chombo, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Leo hii, siku ya leo, nimeona tujifundishe somo ambayo nimeipea kichwa ambayo inasema matukio ya Sodoma na Gomora na ya wakati wa Lutu. Matukio ya Sodoma na Gomora na ya wakati wa Nuhu yamejirudia. Matukio ya Sodoma na Gomora na ya wakati wa Nuhu yamejirudia. Sasa ndugu zangu, tunapoenda kusoma somo hilo, ningependa ufuatilie kwa makini. Tunapoanza kujifundisha somo ya leo, na fungu ambalo litatuongoza, kwanza tunauliza Yesu, wewe Yesu, ni kitu gani tukiona tujue kwamba siku za kurudi kwako zimekaribia? Ni kitu gani tukiona hapa duniani tujue kwamba siku zako za kurudi na kulichukua kanisa zimefika? Yesu anajibu swali hili. Tunaingia moja kwa moja hadi kitabu ni kile cha Luka 17 kuanzia mstari ni ule wa 26 mpaka ni ule wa 30. Luka 17 kuanzia mstari ni ule wa 26. Inasema, Luka 17 kuanzia mstari ni ule wa 26. Samahani, Luka 26 Luka ya tupike hapo. Luka 17 kuanzia mstari ni ule wa 26 hadi mstari ni ule wa 30. Inasema, kumbuka tumeuliza Yesu swali, ni kitu gani tukiona tujue ya kwamba siku za kurudi kwake na kulichukua kanisa zimefika? Na Yesu anajibu. Ndio tunasoma kitabu ni kile cha Luka 17 mstari wa 26 hadi wa 30. Inasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Naona Yesu anatupatia
map. Anasema na kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Naona, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, ulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Naona, tumeuliza Yesu, ni kitu gani tukiona hapa duniani tujue ni siku za kurudi kwake zimefika? Amejibu akasema, kama ilivyokuwa siku za Lutu na kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu. Hizo siku tunazifananisha na wakati wa kurudi kwake. Yaani tukiona matukio yaliyokuwa yakitukia wakati wa Lutu na wakati wa Nuhu, tujue kurudi kwa Yesu kumekaribia. Yaani kama ametupatia map, ni kama ametupatia map. Sasa sisi ndio tutumie akili tuangalie ni kitu gani kilikuwa wakati wa Lutu na ni kitu gani kilikuwa wakati wa Nuhu. Tukipata matukio yote ambayo yalikuwa yanatendeka wakati wa Lutu, halafu turudi tupate matukio yote yaliyokuwa yakitendeka wakati wa Nuhu, tujue kwamba Yesu amekaribia mlangoni. Tukiona hayo matukio yote ambayo yalikuwa yanatendeka wakati wa Lutu na tuone matukio yote ambayo yalikuwa yanatendeka wakati wa Nuhu yanatendeka leo hii, tujue ya kwamba Yesu amekaribia mlangoni. Sasa Yesu kwa sababu ametupatia map, sasa lazima tuangalie hiyo map. Sasa tunaangalia wakati wa Nuhu ni kitu gani kilikuwa, halafu tuangalie kama leo hii kinaendelea. Tunaenda katika kitabu ni kile cha Mwanzo 6. Mwanzo 6 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao wanafeli walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni mbaya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Tunaona kipindi cha Nuhu wanadamu walikuwa waovu, na wana wa Mungu wakaanza kuingiana na watu wa dunia na kuzaa nao. Yaani watu wa Mungu wakaanza kufanya yale ambayo dunia inafanya. Wakaanza kukula vile dunia inakula,
wakaanza kuoana na dunia. Mafundisho yote ambayo yalikuwa maovu, wana wa Mungu wakayakumbatia, wakaoana na dunia. Lakini Nuhu alipata neema machoni pa Bwana, kwa sababu Nuhu hakujiunga na wao. Naona inaendelea kusema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafethi. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia, na tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Naona maovu yakazidi wakati wa Nuhu. Watu wa Mungu wakaingiana na dunia. Chochote dunia ilikuwa inafanya, watu wa Mungu wakaanza kufanya hivyo hivyo. Maovu yote ambayo watu wa dunia walikuwa wanafanya, watu wa Mungu wakaanza kufanya vivyo hivyo. Naendelea kusema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani yake ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya mikono mitatu urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanye safina mwangaza, ukaimalize juu kiasi cha mkono mmoja. Kautie mlango wa safina katika ubavu wake. Naona ukaifanye dari 3, ya chini na ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Naona Mungu akamwambia Nuhu, fanya safina. Nuhu akafanya safina kama vile Mungu alivyomwamuru. Mungu akamwambia, nitaangamiza kila kilichoko hai duniani. Mungu akakasirika. Naona Nuhu akafanya vile Mungu alivyomwambia, akaunda safina. Na Nuhu alipokuwa akiunda safina, bado Nuhu alikuwa anawahubiria wakaazi wa dunia. Tunapata wapi? Tunapata katika kitabu ni kile cha 2 Peter chapter 2 verse number 5. 2 Peter chapter 2 verse number 5 nasema, wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimuhifadhi Nuhu, mjumbe wa haki, na watu wengine 7, hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Naona Nuhu alikuwa anahubiria, tubuni na muingie kwa safina. Tubuni na muingie kwa safina. Nuhu alikuwa anahubiria. Lakini wakazi wa dunia waliona Nuhu kana kwamba amepagawa, wako na mapepo. Hawakumsikia, hawakutubu, wala hawakuingia kwa safina. Wakati wa Nuhu alikuwa anahubiri ujumbe ambao unakaa kana kwamba ni kitu ambao hakiwezekani. Nuhu alikuwa anahubiri
ujumbe wa Nuhu ulikuwa unakaa kana kwamba ni kitu ambayo hakiwezekani. Alikuwa anahubiria wakazi wa dunia kwamba watubu waingie kwa safina, maana Mungu atanyeshea dunia mvua na kila kilichoko hai duniani kitakufa. Lakini wakati huo hawakuwahi ona mvua ikitoka mbinguni. Walikuwa tu wanaamka wanapata ukungu unatoka chini. Kwa hivyo hawakuwahi ona mvua na macho. Kwa hivyo ni ujumbe ambao hawangeuamini. Kwa hivyo hakuna yeyote aliyeamini ujumbe wa Nuhu. Hakuna mmoja aliyetubu na kuingia kwa safina. Lakini maandiko yanaendelea kusema baada ya wakazi wa dunia kukataa kuingia kwa safina na kukataa kutubia maovu yao, Nuhu aliingia kwa safina na familia yake na wanyama. Na baada ya siku 7 Mungu alinyeshea dunia mvua. Siku 40 mchana na usiku. Na waliokuwa wakimdhihaki Nuhu, wakimwambia Nuhu kuwa ni mwendawazimu, kwamba hakuna mvua ambayo inaweza toka juu, waliona mvua na macho, lakini waliona wakiwa wamechelewa. Mungu akanyesha mvua siku 40 mchana na usiku. Mvua ikafyeka kila mtu isipokuwa tu familia ya Nuhu. Kwa hivyo tumeona kwa familia ya Nuhu, kwa siku za Nuhu, wana wa Mungu waliingiana na dunia, wakaoana na dunia. Na leo hii ndivyo watu wa Mungu wanafanya. Wameacha ujumbe waliopewa, wameanza kuoana na dunia, wanafanya zile vitu dunia inafanya, na wakaacha ujumbe ambao walipewa na Mungu. Na ukihubiria hivyo, wanapata kukasirika. Wameoana na dunia kabisa. Ile dunia inafanya ndivyo wanafanya. Ile dunia inakula ndivyo wanakula. Kama vile wakati wa Nuhu walikuwa wanakula na kunywa isivyo stahili. Leo hii wanakula isivyo stahili, wanakunywa isivyo stahili. Wameingiana na dunia 100%, wameshaingiana na dunia. Na ndio Yesu akasema kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku za kuja kwake. Kwa hivyo tumeona kilichokuwa kikitendeka wakati wa Nuhu 100% kinatendeka leo hii. Wasabato ambao Mungu aliwapatia ujumbe, wameacha ujumbe wao, wakabadilisha imani yao na wakaingiza vitu vya dunia kanisani. Kila msabato anajua hilo. Ujumbe wa malaika watatu wakaachana nao. Logo yao ya malaika watatu wakabadilisha, wakaweka ya Catholic. Yaani wakaingiana na dunia 100%. Ile dunia inakula ndivyo ambavyo wanakula. Yaani wameoana na dunia. Vile wakati wa Nuhu walioana na dunia, leo hii Wasabato wameoana na dunia 100%. Yaliyokuwa yakitendeka wakati wa Nuhu yanatendeka leo hii. Sasa tunaangalia wakati wa Lutu, tuone kana kwamba yale ambayo Kristo alitabiri, je, yanatendeka leo hii yaliyokuwa yakitendeka wakati wa Lutu? Naenda kitabu ni kile cha Mwanzo 19, tunaanzia mstari wa 1.
Mwanzo 19:1 inasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki. Akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni na wasii muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja. Wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Tunaona kwamba Lutu ametembelewa na malaika wawili. Amewapikia wakala, na wakati wa kulala, kabla hata hawajalala, wenyeji wa Sodoma, wakaazi wa Sodoma, wakazingira nyumba ya Lutu. Andiko inaendelea kusema, wakamwita Lutu wakamwambia, wao wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, nawasihi niwatolee kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu. Ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Yaani ukiangalia vile Lutu anaelezea, ni kama amejua kile kitu ambacho wenyeji wa Sodoma wanataka nyumbani mwa Lutu. Biblia inaendelea kusema, wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsoga sana huyo Lutu, wakakaribia uvunje mlango. Yaani wenyeji wa Sodoma na Gomora wanataka kuvunja mlango, wanataka wale wanaume wawili, wale malaika wawili, kisha maana wanataka kuzini na wao, wanataka kulala na wao. Wanaume wanataka kulala na wanaume ambao wametembelea Lutu, lakini hawajui kwamba ni malaika. Biblia inaendelea kusema, kisha lakini wale watu wakanyosha mikono, yaani wale malaika wakanyosha mkono yao, wakamuingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango, kisha wakawapiga hao watu waliopo mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi, mkwe, wanao na binti zako na wote ulio nao katika mji? Uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaponza binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atapaharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Naona Lutu pia amepeleka ujumbe kwamba mtoke huku, maana Mungu ataharibu mji huu. Lakini pia yeye kama vile wakati wa Nuhu, pia yeye anaonekana kwamba ni mlevi, anacheza. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, utoe mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia, nao wale watu wakamshika mkono, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji.
Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu. Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu. Nami siwezi kukimbilia mlimani, nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu karibu niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko. Sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huo uliounena. Ima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina lake likaitwa Soari. 23. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana, akauangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Maandiko imesema kwamba miji ya Sodoma na Gomora Mungu aliharibu kwa sababu wenyeji wa Sodoma walikuwa, kilio chake kilikuwa kimefika mbinguni, kwamba dhambi ambazo zilikuwa zinatendeka pale ni za wanaume kulala na wanaume na wanawake kulala na wanawake. Ndiyo maana Mungu alichoma Sodoma na Gomora na wenyeji wote waliokuwa pale na wanyama wote waliokuwa pale. Kila kiumbe hai kilichokuwa pale Mungu alimaliza kwa moto. Dhambi ambayo ilikuwa pale ni ya ushoga. Wanaume walikuwa wanalala na wanaume hadharani, hadi wanaume wakitembea hewa chafu inawatoka kwa vile walivyokuwa wameharibiwa na wanaume. Basi Mungu akaharibu miji ya Sodoma na Gomora kwa moto. Na Yesu anasema yaliyokuwa yakitendeka wakati wa Sodoma na Gomora, tukiyaona tujue kwamba siku za kuja kwake zimekaribia. Sasa tumeona wakati wa Lutu, wakati wa Nuhu, yaliyokuwa yakitendeka wakati wa Nuhu yanatendeka leo hii. Sasa tumeona wakati yaliyokuwa yakitendeka wakati wa Lutu ilikuwa ni dhambi ya ushoga, yaani wanaume kulala na wanaume, wanawake kulala na wanawake. Sasa leo hii matukio ya Sodoma na Gomora imejirudia. Wacha dunia yenyewe ijibu. Wacha dunia yenyewe ipate kujibu. Nipenda tu usikilize. Tunaanzia tu na hapa Nairobi. Je, mashoga, wanaume ambao mnalala na wanaume wenzenu, wanawake ambao mnalala na wanawake wenzenu, simtujibu hii swali. Ushoga imefika Kenya. Sikiliza. Kuendelea na taarifa ni kwamba haki yetu ndio ilikuwa kauli mbiu yao pale jamii ya wasagaji na mashoga ilipofanya maandamano leo kutaka watambulike kisheria. Wanashinikiza mkuu wa sheria Githu Muigai afanyie marekebisho sheria inayotambua tu uhusiano kati ya mke na mme. Maandamano hayo yanakuja wiki moja tu baada ya raia wa Australia Ian Castleman kuwasilisha kesi mahakamani kutaka usenge ukubalike hapa nchini.
Ni kundi la vijana lilokongamana katika bustani la Uhuru mapema leo, wasagaji na mashoga, yaani wapenzi wa jinsia moja, pamoja na makahaba walioazimia kufanya maandamano jijini kutaka haki zao ziheshimiwe na kudumishwa. Mabango waliobeba yakiweka wazi ombi lao, ikiwa ni swala ambalo limezungumziwa kwa kufichwa, kwani hapa nchini sheria inaruhusu ndoa au uhusiano kati ya mke na mume, wala sio uhusiano wa jinsia moja. Ombi lao kwa mkuu wa sheria Githu Muigai ili kuhakikisha kuwa wanatambulika kisheria, ikiwemo kuhalalisha ndoa za jinsia moja nchini. Coming out as a homosexual in this country when you're criminalized is a journey that takes a long time, and we appreciate that everyone has the right to decide when to come out. So we are giving people who are for our cause time and that right to journey through the entire process until they are ready and willing to come out to the public and speak about their issues in an articulated way. Lakini azma yao kuandamana mji mzima haikutimia baada ya maafisa wa usalama kuwazuia kuingia katikati mwa jiji. Kwa sasa wanasema wako tayari kufanya mazungumzo na uongozi wa nchi waziwazi kuhusu matatizo wanayokumbana nayo na jinsi gani wanaweza kubaliwa na jamii. Wanasema wameshawalika maafisa wakuu serikalini wakereketo wa haki za kibinadamu kuwasikiza katika dhifa maalum jioni ya leo, lakini ilikuwa wazi kuwa jamii nchini haijakubali kulingana na jinsi walivyochukuliwa katika maandamano hayo. I don't believe something like that should be legalized in a country because it's against God's commands. Let me just say like that. It is not natural for a man to marry a man or to have a relationship with a man, or a woman to have a relationship with a woman. Ni wiki iliyopita tu raia wa Australia ambaye ni muasisi wa makazi ya watoto mayatima huko Nakuru, Ian Castleman, alipokwenda mahakamani kuwasilisha kesi ya kutaka kubadilishwa kwa sheria humu nchini kuidhinisha usenge au kipenda mapenzi, ndoa baina ya jinsia moja. Agnes Penda, KTN leo. Umesikia hiyo maneno yaliyokuwa yakitendeka Sodoma na Gomora ndiyo yanayotendeka leo hii. Hapa ni Nairobi, hapo ni Nairobi. Mombasa mnasemaje? Mombasa. Sikia vitu. Tuleke moja kwa moja hadi Mombasa. Twataka haki yetu. Hicho ndicho kilio cha makahaba na wasagaji kaunti ya Mombasa ambao walifanya maandamano wakilalamikia kuhangaishwa na askari wa kaunti hiyo ya Mombasa. Kando na hilo, wanataka kazi yao kutambuliwa na kuheshimika kama kazi yoyote ile. Mwanahabari wetu kutoka Pwani, Francis Mtalaki, ana kindumbwendumbwe hicho. Wakiwa wamebeba mabango kulaani wanayopitia makahaba au wauzaji ngono kaunti ya Mombasa. Sasa wanaitaka serikali kuwatambua na kuwa kazi waifanyayo ni kazi kama yoyote ile. Customer anadhulumu, mada, violence, hakuna mtu anatulipa. Tukienda huko tunaenda kwa room na client alafu anaenda up na tulipi pesa. Na hiyo tunapata tulipoti wapi? Hatuwezi kuaccess any services kwa health facilities. Zaidi ya makahaba 200 na mashoga wanadai kutambuliwa na sheria kubadilishwa ili waweze kufanya kazi ya ukahaba kwa njia huru na haki. Hii kazi tunafanya, tunauza ngono, ni kazi tunafanya kama watu wengine wanafanya ofisini. Wanadai kuhangaishwa na maafisa wa baraza la jiji kaunti ya Mombasa kiasi cha wenzao kupoteza maisha. Juzi sijalala usiku, one of my sex workers pale nyuma ya Nakumatt ameshikwa, ameenda na client, amepigwa. Na ikiwa zimesalia miezi 8 tu kwa uchaguzi mkuu kufanyika, inaonekana wamejihami huku wakitoa onyo iwapo matakwa yao hayatasikizwa. Hassan Ali Joho, sisi tunakura na tuko wengi. We are almost 40,000. Wanasisitiza kuwa wateja wao ni watu wanaofahamika, ikiwemo maafisa wakuu serikalini pamoja na viongozi wa kidini, lakini swali ambalo hawajapata jibu ni usalama wao. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa. Nasikia Mombasa mashoga wamejaa kabisa, wanaume wanalala na wanaume. Haya, sasa tunauliza swali. Shuleni ambapo tunapeleka watoto, je, wanafundishwa ushoga? Wanafundishwa ushoga shuleni? Haya, sikia vitu. Na wamefadhili uanzishwaji wa asasi za kiraia nyingi na kuhamasisha ushoga na
kuhudumia mashoga kwa bajeti kati ya shilingi milioni 300 kwa mwaka mpaka bilioni 1.2 kwa hizo asasi wanazozianzisha. Mimi nimesikitika sana, kuna kasasi Njombe Kenya watu wachache eti kanapata bajeti ya bilioni 1 kwa mwaka kufanya nini? Eti population intervention, watu wanaona kinyo yote mambo ya kijinga ya ushoga. Wametulia watoto. Niende haraka kumaliza tukusema kwamba kuna mashirika kama mwae kusikia Takosode pata hela nyingi sana. Kuna THPS, kuna Sisi kwa Sisi, kuna Chesa, kuna Warembo Forum, kuna Sikika, kuna Sana, kuna Wezesha na kadhalika. Kwa mfano kazi kubwa ya Chesa kwa mfano tu ni kukusanya vijana wa kike na kiume hususani wanaojiuza na kuwapa elimu kuhusu haki ya kushiriki ndoa za jinsia moja. Haki ya Marekani nileta hapa. Wameunda mfumo wa uongozi wa mashoga toka juu kitaifa hadi chini. Mkurugenzi mkuu yupo wa masuala ya ushoga, kuendeleza ushoga Tanzania. Kuna dodoso na jaza. Hilo dodoso likijazwa linapelekwa Marekani. Toka lini Marekani kitawala sisi? Ni msafasala hivi ya kutuletea sijui vyandarua vya mbu. Umesikia Magufuli akiteta? Hao watoto umeona hao ni vijana. Hao ni vijana ambao wamevaa nguo za wasichana. Yaani wanafundishwa ushoga shuleni. Magufuli akateta sana, akasema hayo ni mambo ya kijinga ya Marekani ambayo wameletewa nchini Tanzania. Yaani ushoga inafundishwa hadi shule. Na ndio maana Magufuli alipigana na hizo vitu, ndio maana wakamuondoa. Naona ushoga hadi watoto wanafundishwa shuleni. Sasa swali, makanisani wanaume mapadri ambao Mungu aliwapatia ujumbe wa kuokoa dunia, mapadri badala muokoe dunia, je, mnashikanisha ndoa ya jinsia moja? Mnashikanisha ndoa ya jinsia moja? Mwanaume awe mwanaume mwenzake, mnashikanisha hiyo ndoa? Angalia vitu. As I make it every day within my heart, and pledge my faithful love. By the authority vested in me by this church, and at long last by the District of Columbia, I, with great pleasure, do hereby pronounce you duly wed. You may kiss. Our names are on there, and the date is engraved on the inside, so we won't forget our anniversary. I think that the day will come. My children hopefully will grow up and look back on this day and one. Umeona hiyo mauchafu inaendelea duniani. Hapo ni USA. Pastor anaunganisha ndoa. Pastor anaunganisha ndoa. USA Marekani. Ndoa ya mwanaume na mwanaume. Pastor anaunganisha. Pastor anaunganisha ndoa ya mwanaume na mwanaume. Umeona hiyo maneno? Yaani maneno Yesu alitabiri kwamba yanatukia, yametukia 100%. Ushoga imefika duniani. Wanaume wanaoana kama wakati wa Lutu, hadi kwa kanisa wanafunga ndoa kabisa. Na mwanaume asijui anataja eti watoto wanatoka wapi kwa mwanaume mwenzake. Unaona? Yaani yale vitu zote Yesu alitabiri kwamba zitatokea, zimetokea. Sodoma
na Gomora imejirudia. Yale ambayo alitabiri wakati wa Nuhu, tukiyaona tujue siku ya kurudi kwake imefika, tumeyaona. Kwa hivyo Yesu hako karibu mlangoni. Yaani mwanadamu hakuna siku atakuja kujifundisha, ila ni makosa tu na kurudia makosa. Kitabu ni kile cha Warumi 1:23. Warumi 1:23 inasema, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo. 24. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavujiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na usuda na uuaji na vitina na adaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kuchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti. Wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Unaona, wanaume wanaoa wanaume wamesahau yaliyotendeka wakati wa Lutu. Wasichana wanaoa wasichana, wanaanza kuishi kwa nyumba. Mwanaume anaanza kuishi kwa nyumba na ndume mwenzake. Kitabu ni kile Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 22. Mambo ya Walawi 14:22. 18:22. Mambo ya Walawi 18:22 inasema, usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Mungu anasema usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Lakini hayo ndiyo yanayoendelea duniani leo hii. Kwa hivyo matukio yote ambayo yalikuwa yanatendeka wakati wa Nuhu yanatendeka leo hii, na matukio yote ambayo yalikuwa yanatendeka wakati wa Lutu yanatendeka leo hii. Haya, na tumeona Nuhu alikuwa anahubiri ujumbe ambao ulionekana kwamba kana kwamba ni uongo. Nuhu alihubiria kwamba mvua itanyesha, na hawajawahi iona mvua, lakini ilikuja ikanyesha ikawaangamiza. Lutu alienda kwa jamaa zake, ambapo alitumwa aende kuwaambia kwamba watoke Sodoma na Gomora kutachomwa, lakini wakamwona kama mlevi,
yaani alikuwa anahubiri ujumbe unakaa kama ni kitu ambayo haiwezekani, moto utoke mbinguni uchome watu. Sasa leo hii pia kuna ujumbe ambao unaonekana kwamba ni wa uongo. Ujumbe unaonekana kana kwamba ni wa uongo. Ujumbe gani? Leo hii watu dunia mzima wanahubiriwa kwamba kuna sheria ambayo inakuja, na sheria hii ni ya kulazimisha watu watunze siku ya Jumapili kinyume na maandiko. Mungu ameweka siku yake ya Sabato ya Jumamosi, lakini mpinga Kristo ataleta siku yake ya Jumapili, sheria ambayo ukienda kinyume na hiyo utakipata cha mtema kuni. Sasa watu wanaona kana kwamba ni hadithi za abumwasi na inakuja na haikawii. Yesu akasema kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwake. Ujumbe ulikuwa unahubiriwa, ujumbe ambao ulikuwa unaonekana kana kwamba ni impossible. Ujumbe wa leo watu wanaona kana kwamba ni impossible, yaani ujumbe ambao ni kitu ambayo haiwezekani. Hati sheria ya Jumapili iletwe na wenye wanaikataa wanafungwa, wengine wanauawa. Yaani watu wanaona kana kwamba hiyo ni hadithi. Sio hadithi. Huko ndiko dunia inakokwenda na hatuko mbali. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa waovu, walihubiriwa ujumbe wakasema hiyo haiwezekani, wakapotea, wakakunywa maji, Mungu akawakunywisha maji wote. Kama ilivyokuwa siku za Lutu, walikuwa waovu, na Lutu akatumwa kwa jamaa zake waliowapoza binti zake, lakini walikataa kumsikia. Waliona kana kwamba Lutu ni mlevi, hajui chenye anaongea. Wakachomekea Sodoma na Gomora na wale waovu wengine. Ujumbe wa leo tunawasihi wanadamu dunia mzima kwamba watubu na waje kwa Kristo na watunze sheria za Mungu, amri za Mungu, ikiwemo amri ya 4, kwa sababu amri ya 4 ndiyo watu watavunja kiasi kwamba Mungu aangalie hivi awamalize na dunia. Watu wa dunia wajipange, kwa sababu sheria inakuja, sheria ya ulazimishwaji wa kutunza siku ya Jumapili, ukipenda siku ya jua. Na maandiko yanasema kila mtu ambaye jina lake halijaandikwa katika kitabu cha uzima hatakubaliana tu na hiyo sheria. Lakini hii inaonekana kana kwamba ni hadithi ulimwengu, vile ilivyoonekana ni hadithi wakati wa Lutu, vile ilivyoonekana ni hadithi wakati wa Sodoma na Gomora, vile ilivyoonekana ni hadithi wakati wa Nuhu, ndivyo inavyoonekana ni hadithi. Sasa tunasoma ile kitabu tulianza nayo, kitabu cha Luka 17:26. Luka 17:26. Na maandiko inasema hivi, nitarudia tena. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, walikuwa wakijenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti toka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Na tumeona matukio yote yaliyotendeka wakati wa Lutu, matukio yote ambayo yalitendeka wakati wa Nuhu yanatendeka leo hii. Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu ako mlangoni. Yesu ako mlangoni. Yesu ako mlangoni. Anakuja. Yesu ako mlangoni. Anakuja. Tunaomba. Tunakushukuru ewe Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, unayetulinda usiku na mchana. Sisi ni wenye dhambi, tunaomba ya kwamba ukaweze kutusamehe, kama vile maandiko yalivyotabiri kwamba kabla ya ujio wa Yesu Kristo dunia itarudia hali ile iliyokuwa Sodoma na Gomora na wakati wa Nuhu. Na tukaangalia tukaona matukio yote ambayo yalikuwa Sodoma na Gomora na wakati wa Nuhu ndiyo yanayoendelea leo hii. Kwa hivyo tumejifundisha kwamba Yesu ako mlangoni, anakuja. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba ukaweze kutusamehe mahali ambapo tulikuwa tunaenda kinyume, tusamehe. Ndipo Yesu anapokuja asitupate upande ni ule wa adui. Basi tusamehe, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Dalili zinaonesha kumbe Yesu anarudi, ajali zaongezeka, vifo navyo vyakithiri, amani inatoweka pole pole duniani. Ipo siku iliyo ya amani, dalili zinaonesha kumbe Yesu anarudi, ajali zaongezeka, vifo navyo vyakithiri, amani inatoweka pole pole duniani. Ipo siku iliyo ya amani, tunajifunza mbele za Yesu, sauti ya Yesu inaita, sauti ya Yesu inaita, tunajifunza mbele za Yesu, sauti ya Yesu inaita, sauti ya Yesu inaita.
akuokoe. Tunapoyaona hayo tuchangamke ndugu, hatuna cha kupoteza, tuna muda mchache, tahadhari dunia, sisi tucheleweshe dunia hii, sisi tuwahitaji ndugu. Tunapoyaona hayo tuchangamke ndugu, hatuna cha kupoteza, tuna muda mchache, tahadhari dunia, sisi tucheleweshe dunia hii, sisi tuwahitaji ndugu. Kumbe Yesu anaporudi, soma sema nao magozini, tutajifunza mbele za Yesu. Sauti ya Yesu inaita leo akuokoe. Sauti ya Yesu inaita leo akuokoe. Masomo yatakomboa, kumbe Yesu anaporudi, soma sema nao magozini, tutajifunza mbele za Yesu. Sauti ya Yesu inaita leo akuokoe. Sauti ya Yesu inaita leo akuokoe. Masomo yatakomboa, kumbe Yesu anaporudi, soma sema nao magozini, tutajifunza mbele za Yesu. Sauti ya Yesu inaita leo akuokoe. Sauti ya Yesu inaita leo akuokoe. Ndugu yangu, mahali popote ulipo, ni wakati wa kujiandaa, kwa sababu mwisho si umekaribia, mwisho umefika. Kwa hivyo Mungu awalinde, awatunze hadi tutakapokutana kwa somo lingine. Mungu awabariki.